Naam, leo nitakuwa nazungumzia masuala zima la ultrasound kama inaweza ikawa na madhara kwa mwanamke mjamzito au kwa mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Ni kuombe uweze kufuatana na mimi ili kwamba ujifunze kila ambacho tumekuandalia siku ya leo. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, ni kuombe basi uweze kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni muhimu sana kwetu sisi. Ni kuombe fuatana na mimi ili kwamba ujifunze kila ambacho nimekuandalia. Karibu na uweze kuenjoy. Mtazamaji wangu, ni kwamba ultrasound mara nyingi hutengeneza picha au taswira ya kiungo cha mwili kwa kutumia mawimbi ya sauti, tofauti na X-ray ambayo hutumia mionzi hatari inayotengenezwa kwa umeme mkubwa na hatari kwa mtoto aliyeko tumboni. Sasa endapo kuna ulazima kufanya X-ray kwa mjamzito, basi ni kwamba unatakiwa au tutakiwa kuvaa mavazi maalum kwa ajili ya kumlinda mtoto ili kwamba asipate athari zitokanazo na mionzi mikali inayotengenezwa na mashine ya X-ray. Mtazamaji wangu, ni kwamba kuna muhimu wa kufanya ultrasound kwa mjamzito yeyote. Hilo ni swala ambalo mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza na wameshindwa kupata jibu sahihi kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Ni kwamba jibu ni ndio. Ni kwamba kuna umuhimu wa kufanya ultrasound hususan katika kipindi cha ujauzito. Mfano, husaidia kujua mambo haya ambayo nakwenda kuyataja. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kama kweli wewe ni mjamzito na mimba iko kwenye mji wa uzazi au nje ya mji wa uzazi, hususan inapofanyika mwanzoni mwa ujauzito katika miezi mitatu ya mwanzoni. Lakini pia jambo la pili, kwamba hii inakusaidia kujua umri wa mimba, hususan kwa kina mama ambao hedhi zao hubadilika badilika. Na endapo ultrasound itafanya kazi au itafanyika miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, inaweza kani bora zaidi. Lakini pia ultrasound kwa miezi mitatu ya mwanzoni, mtazamaji wangu, ni kwamba mjamzito au ujauzito huwa na usahihi mkubwa wa umri wa mimba na tarehe ya matarajio, na huwa na utofauti wa siku tatu au nne katika umri wa ujauzito. Na jambo jingine vizuri kuangalia wingi wa maji yanayomzunguka au yanayomzunguka mtoto, hasa ukuaji wa mtoto na magonjwa, mahali kondo lipo jishikiza kwenye mji wa uzazi au ukilema wa mtoto awapo tumboni mwa mjamzito. Mtazamaji wangu, ni kwamba kukadilia uzito wa mtoto tumboni mwa mjamzito, hili jambo pia la msingi sana, na hali ya kondo la nyuma na kujikunja kwa mrija wa kondo la nyuma kutokuwa na ufasaha kwa mtoto tumboni kwa mjamzito. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba ultrasound ni kwamba ni nzuri sana au ni bora sana kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, hasa anapokuwa anataka kufahamu na kuelewa nini ambacho kinachoendelea kwenye mwili wake yeye na mtoto wake aliyeko tumboni. Ukumbuke kwamba nimesema kwamba ultrasound inakuwa haina madhara yote kama yale ambayo yanaweza kuwa kwenye X-ray. Ingawa sasa X-ray pia nayo unaweza kufanyiwa, lakini hasa pale ambapo itakapokuwa imetakiwa kwa hivyo. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa sababu umenisikiliza.